na naendelea kuwaombea Simba wakafanye vizuri. Unapoenda kuiwakilisha nchi kwenye fainali, sisi wote tunaungana kama taifa moja, na serikali iangalie ndege, na kama kuna nafasi, na mimi naomba lifti kabisa, natanguliza nikashangilie. Na kupongeza sana Profesa Kabudi, wewe ni mzee, mwalimu wa kitivo cha sheria mbobevu. Nina imani irekebisha hii wizara. Ninajua wewe ni mwalimu mzuri, sidhani kama utafeli. Ukifeli, kama kuna kitu kinakusumbua, mimi nipo, naweza kukushauri bila malipo. Nakushukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Spika. Asante sana Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma. Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami leo niweze kuchangia katika taarifa hii ya bajeti au hotuba ya bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Awali ya yote napenda nimpongeze Mheshimiwa na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa jitihada kubwa anazofanya na uwekezaji mkubwa anaofanya katika sekta ya michezo, utamaduni na sanaa. Lakini pia nikupongeze wewe mzee wangu Profesa Palamagamba Kabudi, kwa kweli unaiongoza vizuri wizara hii kwa ushirikiano mkubwa unaopata kutoka kwa naibu wako waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, pamoja na katibu mkuu Gerson Msigwa, pamoja na naibu katibu mkuu Metusela. Pia nizipongeze taasisi zote ambazo zinasimamia michezo yetu na sanaa na utamaduni pamoja na habari kwa kazi kubwa inayofanya katika kuboresha tasnia zote ambazo ziko chini ya wizara yako Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo ningependa nichangie upande wa michezo. Na hoja ya kwanza, kwa kweli ningependa, kama nilivyosema hapo mwanzo, nimempongeza Mheshimiwa Rais, na kwa kweli rais wetu anastahili pongezi kwa sababu kuhost CHAN mwaka 2024, AFCON 2027, kuwa na timu zetu ambazo zinafanya vizuri under 17 za mpira wa miguu, under 17, under 20, kwenye gofu, kwenye cricket, kwenye women's football ya Afrika, kwa kweli ni hatua kubwa ambayo imefikiwa. Na mimi nilikuwa na pendekezo, kwa kuwa Mheshimiwa Rais wetu ameshirikishwa katika kutoa tuzo mbalimbali kwa wasanii, wanamichezo na wadau wengine wa tasnia ambazo ziko chini ya wizara hii, nilifikiri Mheshimiwa Profesa Kabudi mzee wangu, tuandae tuzo kwa Mheshimiwa Rais pia katika kumtia moyo kuendelea kuzisimamia tasnia hizi na kuhakikisha uwekezaji unakuwepo mkubwa katika maeneo haya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia niipongeze klabu ya Simba ambayo imefikia hatua ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini sana nimpongeze pia Mheshimiwa ndugu Mo Dewji kwa uwekezaji mkubwa ambaye amekuwa akiufanya katika klabu ya Simba, na hivyo kuiwezesha kushika nafasi ya 4 katika ubora barani wa Afrika katika vilabu vya Afrika. Lakini pia Simba, mafanikio ya Simba yameifikisha taifa letu kuwa na ligi namba 4. Msukumo mkubwa umetoka Simba na mapinduzi makubwa katika soka la nchi hii yametokea Simba kutokana na uwekezaji wa Mo Dewji. Siwalazimishi wana Simba wajenge sanamu kule Mo Arena Bunju wala pale kwenye klabu yao ya Msimbazi, lakini nafikiri wanaweza wakafanya jambo hata kumpa tuzo Mheshimiwa Dewji. Nasema mheshimiwa kwa sababu alishawahi kuwa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na jambo. Siku ya tarehe 8 mwezi Machi tulitarajia kwamba kungekuwa na mechi ya ligi kuu, mechi namba 184. Mechi hii ilifutwa, lakini baada ya kufutwa jana tumepata taarifa kwamba imepangiwa kuchezwa tarehe 15 mwezi Juni. Lakini nisikitike kusema mamlaka zetu za mchezo wa mpira wa miguu hazijatutendea haki, kwa sababu hawajatupa taarifa yoyote kwamba kilitokea nini mpaka kupelekea mechi ile isichezwe siku ya tarehe 8.
lakini pia hatujapewa taarifa ni hatua gani zimechukuliwa kwa wote waliohusika na mechi ile kutokuchezwa tarehe 8. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri pamoja na kutangaza tarehe 15 mechi itachezwa mwezi Juni, tunatakiwa tufahamu nini kilitokea na hatua gani zimechukuliwa, lakini pia hii itapelekea kuhakikisha kwamba matukio yasiyokuwa na afya katika mchezo wa mpira wa miguu hayatokei tena siku zijazo. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, timu zetu za Simba na Yanga ni timu maarufu sana Afrika Mashariki na Kati. Kuna wakati fulani nilisafiri kwenda Bujumbura, nikafika mtaa mmoja unaitwa Buyenzi. Siku hiyo mechi ya Simba na Yanga ilikuwa inachezwa, timu moja ikafunga goli, mtaa wote ulishangilia, utafikiri uko Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa ni timu zenye hadhi kubwa na mambo yetu yanatakiwa yaende kikubwa kikubwa. La mwisho ambalo ninapenda kulizungumza ni kuhusu taasisi simamizi ya viwanja. Niombe wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni, Habari na Michezo iteue watu makini kwenye hii taasisi ili hivi viwanja vyetu viweze kusimamiwa vizuri. Serikali imetenga fedha nyingi na inakarabati kwa kutumia fedha nyingi na kujenga viwanja. Ukienda pale Benjamin Mkapa ukarabati unaendelea, lakini ukienda kule Zanzibar Kizimkazi matengenezo ya uwanja yanaendelea, na viwanja vingine ambavyo vitatumika kwa ajili ya mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kwa nilikuwa naomba hii taasisi simamizi iteuliwe watu madhubuti, sio kama wale ambao wametuletea aibu siku ile ya mechi ya Simba na Al Masry. Uwanja ukao hauchezeki, mpira unogi kabisa pale uwanjani. Lakini tumeona hata siku ile ya tarehe 7 inadaiwa kwamba kulikuwa na watu wameingia wanazuia watu wengine kufanya mazoezi na kadhalika. Lakini TFF nao katika vile viwanja ambavyo vinatumika kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu kwa ligi mbalimbali ambazo zinatambuliwa na TFF, watoe mafunzo kwa hao watendaji watakaopatikana kwa taasisi simamizi, watoe mafunzo kuhusu zile kanuni za mchezo wetu wa mpira wa miguu na michezo mingine. Wapewe mafunzo ya kutosha ili kuhakikisha kwamba basi hivyo viwanja vinasimamiwa vizuri, ili fedha nyingi ambazo zimewekezwa katika hivyo viwanja ziweze kuleta tija na ufanisi kwa michezo yetu yote hapa nchini. Baada ya kusema nasema naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana Mheshimiwa Mariam Kisangi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi